Mods, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smadu. Naam, hamjambo wanafunzi wa grade ya 4, natumai mwazima, nami pia sijambo. Nashukuru. Na ningependa kuwakaribisha katika kipindi kingine cha Kiswahili ambapo tutaenda kuangalia msamiati wa heshima, adabu na vio. Ili ni somo la kusikiliza na kuzungumza. Kwa hivyo ningependa usaidie kuchangia pia katika somo letu. Naanza na swali. Unapokutana na nyanya yako ama babu yako njiani, je, utamsabahi vipi ama utamsalimia vipi? Naye nyanya anapokutana wewe njiani atakusalimia vipi? Unapokutana na watoto ama watoto wa rika lako njiani utawasalimia vipi? Naam, hiyo ni baadhi tu ya msamiati wa heshima, adabu na vio. Kwa mfano, ukikutana na nyanya yako ama na babu yako ama hata mama yako njiani, unafaa kumsalimia kwa heshima. Unafaa kumwamkua, shikamoo mama ama shikamoo nyanya ama hata shikamoo babu. Naye anafaa kukujibu vipi? Jibu la salamu shikamoo ni lipi? Naam, anafaa kukuambia marahaba, aidha mwanangu ama mjukuu wangu. Vivyo hivyo naye pia akikutana na wewe anafaa kukusalimia. Kwa hivyo shikamoo ni salamu ya mtu mdogo anasalimia mtu mkubwa, ama mtoto anamsalimia mtu aliyemzidi kiumri. Hiyo ni baadhi tu ya salamu za heshima. Pia na yeye anafaa kukuamkua aje? Anafaa kukuamkua aje? Jibu hilo salamu. Na tuangalie baadhi ya maneno ya adabu na heshima. Unapoishi katika hii dunia unafaa kuwa na heshima. Hata pia unafaa kuwa na adabu kwa wale ambao unaingiliana nao, ili kuleta amani baina yako ama ushirikiano mzuri baina yako. Kwa mfano, unapokutana na mama ambaye ana mimba, unapokutana na mama ama unapomuona mtu ambaye ako na mimba ama mwanamke yote ambaye ana mimba, unafaa kusema vipi? Kwa lugha ya heshima unafaa kusema ni mjamzito. Mjamzito. Mjamzito ni neno la heshima na adabu, linamaanisha mtu mwenye mimba. Mwenye mimba. Hufai kwenda kusema ati ana mimba. Ana mimba. Kwa hivyo ukikutana na mtu ambaye ana mimba unasema ni mjamzito. Vivyo hivyo akishazaa, huwezi kwenda kusema ati oh, mama fulani amezaa, oh, bibi ya fulani amezaa. La hasha. Unafaa kutumia lugha ya heshima. Unafaa kusema vipi? Unafaa kusema kwamba amejifungua. Amejifungua. Hili ni neno la heshima na adabu ambalo linamaanisha kuzaa. Kwa hivyo akiwa na mimba tulikuwa unasema ni mjamzito. Akisha zaa nasema amejifungua ama amepumzika. Pia wakati mtu amekula chakula kimbaya ambacho kinamharibikia tumbo, unasema kwamba tumbo lake aliwezi kumpa kukaa kwa amani. Kila saa anakimbia kimbia chooni, anarudi, anakimbia chooni, anarudi. Katika ile hali ya kukimbia choo unasema anahara. Lakini hilo si neno la heshima na adabu. Neno la heshima na adabu ambao unafaa kusema ni kwamba anaendesha. Anaendesha. Kuendesha si kuendesha gari, ni kumaanisha kwamba ni mtu ambaye anahara. Kwa hivyo kama mtu tumbo lake limemharibikia, hatufai kusema kwamba anahara. Hilo si neno la adabu. Hata wewe mwenyewe ukiambiwa hivyo unaweza kasirika. Kwa hivyo unafaa kutumia lugha ya heshima kwamba anaendesha. Anaendesha. Sasa wakati ameenda chooni kwenda ile
kufanya wakati ambao ameenda chooni, tunasema kwamba ameenda haja kubwa. Ameenda haja kubwa. Wakati umeenda chooni kupitisha kile kinyesi kule choo, nasema umeenda haja kubwa. Wakati umeenda kukojoa, kama ni kukojoa tunasema nini katika lugha ya heshima? Nasema kwamba ameenda haja ndogo. Ambapo kwa Kiswahili sanifu nayesema ni kutabawali. Kutabawali ama haja ndogo ni ile hali ya kukojoa. Kwa wakati mtu ameenda chooni, aidha ameenda haja kubwa ama haja ndogo. Ambapo haja ndogo tumesema kwamba kwa Kiswahili sanifu ni kutabawali. Fulani ameenda kutabawali. Wakati pia ameenda chooni ama msalani, tunaweza sema kwamba ameenda pembeni. Ameenda pembeni. Ama ameenda msalani. Ameenda pembeni ama ameenda msalani. Hili ni haya ni maneno ambayo yanaweza tumika kwa kuonyesha adabu na heshima, kumaanisha kwamba mtu ameenda chooni. Maanisha mtu ameenda chooni. Hii ni baadhi tu ya msamiati ambao unaweza tumia wakati kuonyesha kwamba uko na adabu na heshima. Ukutana na mama ambaye ana mimba njiani, unasema fulani ni mjamzito. Akishazaa, unaenda kusema kwamba amejifungua. Wakati mtu tumbo lake limemharibikia na anahara, nasema kwamba fulani anaendesha. Kusema hivyo ni kumaanisha kwamba anaendesha, ama kama ameenda msalani, ameenda haja kubwa, ameenda pembeni ama ameenda msalani, kumaanisha kwamba ameenda chooni. Pia ameenda, wakati ameenda kukojoa, nasema ameenda haja ndogo ama ameenda kutabawali. Huo ni msamiati wa heshima. Pia tumesema tuangalie heshima, adabu na vyeo. Tuangalie baadhi ya msamiati wa vyeo. Msamiati wa vyeo. Vyeo ni wakati mtu amekuzidi aidha umri ama akona cheo kikubwa. Kama ni mwanaume tunasema ni bi fulani, bwana. Kwa mfano kama ni mwalimu unasema ni bwana Musa ama bwana Petero ama bwana Yohana. Hiyo ni kumaanisha kwamba umempea heshima kulingana na cheo chake. Kwa hivyo bwana ni maneno ambayo yanatumika kuwataja wanaume. Na kama ni mwanamke tunasema ni bibi. Ama kwa ufupi nasema ni bi. Kwa mfano bi Maria, kwa mfano bi Jenny, bi fulani, kumaanisha kwamba ni mwanamke, jina la heshima kuonyesha cheo cha mwanamke. Wakati unaomba ruhusa kutoka nje ama wakati unataka kuomba mtu kitu, unafaa kutumia neno ya heshima ambayo ni tafadhali. Neno la heshima ambalo ni tafadhali. Kwa mfano nasema tafadhali mwalimu, naomba kutoka. Na ukishapata kitu, katika ile hali ya kurudisha shukrani unafaa kusema nashukuru. Nashukuru. Kwa mfano, tafadhali mwalimu, naomba kalamu yako. Nikishakupa kalamu na unafaa kusema nini? Nashukuru. Hivyo nami ningependa mzidi kuyatumia haya maneno katika mazungumzo yenu ili muweze kuwa wanafunzi wenye adabu na heshima. Asanteni sana.